Uwezi fikia rais Maruku akisema no. Okay. Kama mjai kusikia dictator. Dictator ni Faruk Kibet. I'm finished. Hey! Tulipatia Faruk Kibet nafasi atupange. Saa hii kila Mkenya anajaribu kujiuliza Faruk Kibet ni nani? Anafanya wapi kazi? Anaishi wapi? Na majukumu yake kwa hii serikali ni yapi? Si ni mtu ya mkono ya rais? Nasikia huyu jamaa ako na kiburi sana. Sio mtu wa kiburi. Ni mtu wa kunyorosha kazi. Hata nasikia yeye ndiye alifanya hivi na hivi akapanga panga hadi UDA ikawin elections. Aniseme ukweli. Kwa ushindi wa William Ruto na sisi. Continue. Alichangia kiasi kikubwa sana. Na si mlikuwa mnasema hadi nyinyi mnajua kupanga hii maneno? Tulisema hatupangwingwi. If you idiots want to go into that, you better shift too. Hata mimi nilisikia. Lakini mbona mkapangwa na Faruk? Tulipatia Faruk Kibet nafasi atupange. Hey! Kwani ni siasa hamuelewi ama kulienda namna gani? Kama mjai kusikia dictator. Dictator ni Faruk Kibet. Yeah, I swear. I will beat you. Ndio nashangaa mbona kila mtu akiamuka anasifu huyu jamaa? Wanajua wasipomsifu. Wasipomsifu huyu mtu. Hey. Venye wanamsifu ni kama yeye ndio political strategist mkali sana. Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye apage mambo yangu akaniruka. Hata kama ni mimi lazima nitakuruka. May thunder fire you into 16 pieces. Juu kila mtu anaangalia production. Anyway, sujukue engineer Sudi. Mimi sio mbaya sana. Hii serikali iko na shida moja. Iko na shida gani? Msiuziwe uoga. Mimi sijaijua mbona huyu Kimani Ngunjiri huwa tu na negative attitude every time. Pigia Ruto kura, apeleke mehemee na nyuki. Jesus! Na ndiyo sahihi ako hapa anasema ati serikali iko na shida. Haku mpatia kura, haku amini hata Ruto anaweza kuwa rais. Tuwachane na yeye, atatuharibia time. Yusahi tuko busy, tunajaribu kutafutia rijiji, PA, kama Faruk. Amwezi nitumia wa vile mnanitumianga. I'm in a very bad mood. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Kashagwa, mimi naona engineer Sudi yako capable. Wewe unasema aje? Lakini nimemwambia Faruk nikitafuta yangu atanifanyia training 6 months ashike laini ndio aweze kuendelea. Hapo iko sawa. Sasa before tumalize, nasikia huko Mombasa Muguka imepigwa X. Watoto wetu wanaharibika. Come again? Watoto wetu wanaharibika. How? Hold on bro. Wacha uongo. Muguka iko sawa. Shindo wewe ibilisi pepo baya. Kwani miraa ni mbaya? Miraa haina shida. Ati wanasema inaharibu watoto. Ah, you are deceiving. Kule kwetu Meru unapeanga miraa tano, unapewa bibi. Kwa nini Mungu unanipatia punishment? Kwa hivyo hii ni kitu ambao kiko. Ni sawa, lakini kama inauziwa watoto wadogo na wanafunzi, hiyo ni makosa. Kuingilia mambo ya miraa, awachane nayo. Hii itamuharibia. Kama hiyo miraa inaharibu watoto wadogo na wanafunzi, heri ipigwe marufuku. Na mtumie tu hapa headache. Kikashi kirobu kama vile mnazi hapa Mombasa. Ni kasi kirobu kama vile majani Kisii. Hiyo tunajua. Lakini tunaomba wafanye biashara wa miraa wasiuze miraa karibu na shule, ama wasiuzie wanafunzi, ama wasiuzie mtu ambaye hajafika miaka 18. Kwa sababu hiyo itakuwa kuharibu jamii na ni kinyume cha sheria.